ndo inapotokea matusi, anatunga, analitumia neno maana yake halijui. Maana yake halijui. Kalitumia kwenye kutunga. Kuna nyimbo, namkuta msanii anatunga maskini kwa kuto kulifahamu hili neno njangu. Ziko nyimbo nasema njangu. Na huyu njangu huyu anasema kwa namna ya kunyanyaswa, ya kubezwa. Kwa sababu tu hamjui njangu nani. Kwa upungufu maskini wa uchache, miaka yake kidogo, pangine mtunzi afahamu, basi kalisikia tu neno njangu naye kalidaka. Lakini njangu ni mume waifu yake mtu. Unambughudhi yani. Wewe na mume waifu yako mtakuwa mmekosana kitu gani cha kuweka na uwanjani? Njangu wewe, njangu tu, unamwonea taabu ya nini? Unamwonea wifu wa nini njangu? Na vingi vingine. Lakini wako wasanii mali wana sana vizuri hapo zamani na leo.